disclaimer. Kuna mchezo umefanyika kwa namba yangu ya simu 0720679990. Watu walianza last week kufanya hacking, na wanapofanya hacking wanaitumia kuomba watu pesa. Na nimepiga report, nimeambia DCI. Kwa hivyo mtu yoyote, marafiki zangu ambao wako in my phone book, marafiki zangu kila mahali, mtu akikuomba pesa kwa jina langu usipeane. Hao ni conmen ambao ni hackers ambao wanatumia ujanja yao kutumia manamba za watu. Sasa hii sasa wezi wameanza kutumia mbinu za online kuweza kulagai watu. Kwa hivyo hii mwenyewe napeana disclaimer kwamba ukiona mtu anakuomba namba pesa kwa namba yangu ya simu, those are conmen. Na pia wamechukua mpaka my WhatsApp, wameenda nayo. Sasa ndio wanatumia kuomba watu pesa. Hiyo yote ni ulagai na sio mimi. Na nimeenda Safaricom, wametengeneza hiyo namba, na kama ni kitu mimi mwenyewe nitakupigia. Lakini hao wengine ni waizi. Na mimi nataka niambia waizi, mimi sina hako pesa. Sina hako pesa hata kidogo. Hata wezi walivunja kwa nyumba yangu. Nyinyi mnavunja kwa simu. Lakini kuna wale waliingia paka kwa nyumba. There is no money. Hata we don't even keep food. What we have we eat. Hii simu iko na fuliza. Hata inako pesa yoyote. Sina hako pesa mimi, aki sina hako pesa. You're wasting your time. Na msisumbue watu wangu, marafiki zangu. They are clever. They will not send you any money. All my friends are very clever people. Hakuna hako mtu atawatumia pesa.